Bila shaka kila mtu anayetaka kufuga kuku huwa na matarajio ya mafanikio, na watu wengi wamekuwa wakitafuta mbinu mbalimbali za ufugaji wa kuku wenye mafanikio zaidi. Hii imekuwa ikienda sambamba na ndoto zilizobebwa na miradi ya ufugaji kuku walioianzisha. Yaweza kuwa ufugaji wa kuku wa nyama au mayai au vyote viwili, yani nyama na mayai. Ufugaji wa kuku haujaanza leo. Tangu enzi na enzi na watu wamekuwa wakifuga kuku, na hii ikaleta tabia ya ufugaji wa kuku kwa mazoea. Yani kuku aliofuga babu mpaka mjukuu anawahudumia. Tunapoongelea ufugaji wa kuku kibiashara, bila shaka dhana hii iko wazi na inajipambanua yenyewe. Huu ni ufugaji ambao utamnufaisha mfugaji katika mambo mbalimbali, ikiwemo faida ya haraka na kubwa ya mayai, mbolea na kuku wenyewe. Ufugaji wa kuku kibiashara huwa unaanza na aina ya kuku, yani mbegu ya kuku unaowafuga. Ufugaji wa kuku kibiashara ni lazima uzingatie kanuni bora za ufugaji wa kuku, kama usafi, matumizi ya viua vimelea vya magonjwa pamoja na chanjo zote yanazostahili kupata kuku. Bila kusahau ulishaji wa chakula bora kwa ajili ya ukuaji bora wa kuku kulingana na mahitaji ya mayai au nyama. Kwa mfano, ukiamua wafuge kuku wa kienyeji kibiashara, itakulazimu kubadilika na kubadilisha baadhi ya tabia na mambo tofauti ili uweze kupata faida ya haraka na maradufu. Ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara itakulazimu uchambue aina bora ya kuku wenye sifa za ukuaji wa haraka, nyama tamu, uvumilivu wa magonjwa, pamoja na kuku ambao wakikua huwa wana maumbo makubwa. Hii itakusaidia kuwaingiza sokoni kuku wakiwa na umri wa miezi 4 au 5. Hivyo kujizalishia faida nzuri zaidi kuliko kufuga kuku ambao ukuaji wao ni hafifu, hata walisheji hawezi kukua na huwa hawana maumbo makubwa. Ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara lazima uzingatie uzalishaji wa kuku wa kienyeji wengi kwa muda mfupi. Hii inaweza kufanyika kwa kuwekea kuku mayai kwa mpigo na kuzalisha vifaranga wengi kwa wakati mmoja, na kuamua kuwalea mwenyewe kwa kutumia njia za kuzalisha joto kama vile viungu vya joto au hita na balbu zinazozalisha joto. Pia mfugaji wa kuku anaweza kukusanya mayai ya kienyeji aliyozalisha yeye mwenyewe na kuyaweka katika mashine ya kuatamia, yani incubator. Kisha kukusanya vifaranga na kuamua kuwalea yeye mwenyewe kwa kutumia mbinu niliyoelezea hapo awali. Jambo la msingi na la muhimu la kusisitiza hapa, ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara ni hatua ambayo inajikita katika kukimbizana na muda mchache katika kujipatia kuku wengi watakao kupatia faida zaidi. Hii inatokana na uhalisia kwamba kuku wa kienyeji ukiwaachia wenyewe watage kisha walalie na kutoa vifaranga wawalee wao wenyewe ni shughuli inayochukua muda mrefu sana na imeambatana na changamoto nyingi sana, kitu ambacho kitamsababishia hasara mfugaji kwa kupoteza muda na kutokuwa na uhakika wa ukuaji wa vifaranga watakaolelewa na mama zao. Bila shaka umenielewa na umepata uelewa mpana sana juu ya namna ya ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara. Hebu tuangazie ufugaji wa kuku chotara kibiashara zaidi. Tunapoongelea kuku chotara tunamaanisha ni mbegu ya kuku
iliyopatikana kwa kuzingatia sifa bora walizokuwa nazo kuku wazazi, kama ukuaji wa haraka, upandaji mzuri, upole, uwezo wa kutaga mayai mengi, kuwa na nyama tamu na laini, pamoja na kuwa na maumbo makubwa ndani ya muda mfupi. Kuku hawa mara nyingi wamekuwa na sifa ya kukua haraka, uvumilivu wa magonjwa na kuwa na nyama nyingi na maumbo makubwa. Aina hii ya kuku inafaa sana kwa ufugaji kibiashara, kwani hutaga mfululizo tofauti na kuku wa kienyeji, hivyo kumuongezea mfugaji faida zaidi endapo ataamua kuuza mayai au kutotolesha vifaranga ukilinganisha na kuku wa kienyeji ambao hutaga na kupumzika kwa ajili ya kulalia. Kwa ufugaji wa kuku chotara kibiashara, unaweza kuwauza wakiwa na miezi 3 mpaka 4 na kupata faida ya haraka zaidi na maradufu kulinganisha na kuku wa kienyeji. Pia mayai yao yanaweza kuuzwa kama mayai ya kienyeji endapo kuku hao wakipatiwa majani ya kutosha, hivyo kusababisha kiini kuwa cha njano, hatimaye kuongezeka thamani na kuuzika bila shida yoyote ile. Bila shaka unafahamu mayai ya kienyeji sehemu ya uishi yanauzwa shilingi ngapi. Natumai umenielewa vizuri kabisa na katika maelezo yangu namna ya ufugaji wa kuku wa kienyeji na chotara kwa madhumuni ya kibiashara. Hebu tuangalie ufugaji wa kuku kibiashara kwa kuku wa mayai. Katika kipengele hiki naomba nijikite katika kuwazungumzia kuku wa kisasa wa mayai, kwani kuku wa kienyeji nimeshazungumzia hapo awali kwa minajili ya ufugaji wa nyama na mayai. Kuku wa kisasa wa mayai ni kuku maarufu kwa biashara ya mayai ulimwenguni kote. Ukitaka kulitambua hilo, hebu vuta picha ni maeneo gani mayai yanatumika. Bila shaka ni lazima utapata picha kubwa sana ya matumizi yake, ikiwemo katika kukaanga chipsi, watengeneza keki, mikate, matumizi ya viwandani na kadhalika. Ndio maana kuku hawa huwa wanaitwa commercial layers, yaani kuku watagaji wa kibiashara. Kuku hawa wana sifa lukuki, ikiwemo utagaji wa mapema mno, kwani huanza kutaga wakiwa na umri wa majuma 16 mpaka 20 na huendelea kutaga mfululizo kwa muda wa mwaka 1.5, ndio huanza kushuka pale wanapoanza kuzeeka. Kuku hawa hawali sana chakula ukilinganisha na kuku chotara na huweza kutaga zaidi ya mayai 300 kwa mwaka, hivyo kumsababishia mfugaji kupata faida zaidi ukilinganisha na aina nyingine za kuku. Kuku hawa wakifugwa kitaalamu huhakikishia mfugaji mayai makubwa na ya kutosha kwa mwaka mzima, na faida nyingine za ziada, mayai yao hayaharibiki haraka kwani hutaga mayai ambayo hayana mbegu, hivyo kumhakikishia mfugaji kudumu kwa muda zaidi endapo akishindwa kuyauza kwa wakati na yakitunzwa vizuri. Bila shaka umepata manufaa makubwa mno, na kwa maelezo niliyokutolea utaweza kuamua ni aina ipi ya kuku umeamua kuifuga kibiashara zaidi. Tafadhali share video hii kwa marafiki na wafugaji wengine ili elimu hii iweze kuwafikia wafugaji wengi zaidi. Pia kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, kwani itakurahisishia kupata video zote pindi zitakapokuwa zimewekwa. Karibu Kuku Village.